Mwenyezi Mungu amlani. Anasema au sio Sheikh Saleh? Analaana ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa wewe ulaani wana jirani, ulaani wana paka tu ukapata taabu. Ukilaani wana malaika na Mungu wafikiri ndio kaona maisha yako na kila ukipata ndio wana dhiki. Naam. Swali lingine umesema kuwa mke akikataa analaaniwa mpaka asubuhi asipokutii, lakini kwa mapenzi yako kwake unamsamehe bila hata kumwambia. Kwani hungependa apate madhambi? Nifanyeje? Yategemea. Isiwe desturi ya kila siku basi mimi nikusamehe. Kuna siku nimeona dhurufu zako umechoka kweli na mimi naweza kurudi nyuma. Lakini ikiwa sasa umilizoele na kusamehe, kuna Mwenyezi Mungu kukasiri. Hili neno halimkasirishi yule mume. Sikizeni dada zangu au vijana, niwape habari. Haya mambo ni makubwa zaidi ya mnavyofikiria. Anayekaa na hasira ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mume hakufanyiwa atakalo huku chini, ni Mwenyezi Mungu ndiye anayekaa na hasira. Akikaa Mwenyezi Mungu na hasira, malaika wanalani. Kwa sababu wacha tu kuangalia kile kijitendo, wewe ndio sasa wasababisha maafa ya dunia. Huyu wampa mawazo mengine sasa. Mtoto wa kike sasa bwana, iko mambo ni haya, basi afadhali yule mimi nikamrudia, afadhali yule msichana wa kazini, maskini yule yuanisikiza bwana, mimi namwata yule kosa. Ushampa yule homework ambazo zikija zikiingia katika gurudumu ni wewe utakuwa ukipanda kwa kina Sheikh Salihu. Siku hizi simuoni, mara anambia mpita kwa mamake, mara anambia nkwenda kwa sister, mara anambia overtime siku hizi mpaka saa 6 za usiku. Ni wewe utakayepanda juu. Naam. Swali lingine nasema, kuna watu wa wanaume wengine wana matatizo, yani wakigusa tayari maji yametoka. Sasa itakuwaje? Na anataka kumtimizia yule mke wake. Nimemsikia Sheikh Salihu swali hili akijibu vizuri, na kwa kuwa leo yuko hapa, mimi naona haya tuyapeleke kwake yeye, kwa sababu mambo ya romance yalikwenda deep zaidi ya sisi. Kwa hivi nafikiri Sheikh hili, jazakallah khair. Sheikh yuko kwa wewe. Afanye namna mpaka mkewe naye amalize
Kwa hapa hutegemea mume yuko vipi. Ukijua umaliza haja zako haraka haraka. Tuambiwa kwenye kitabu kilichonao na maulama na mtume anasema sana kwamba usirukie kama sasa mtu kesha anasema kama mtu anarukia basi hivi. Na nataka kwanza utume mjumbe mtume anasema sana peleka mjumbe maneno tamu kumshika hapa na hapa wewe katika munaba zaidi mpaka umuone mkeo na yeye ameshakuja katika hali ambayo yupo tayari kukubali sasa yani lao ataingiliwa ataweza kumaliza haja zake sasa hapo jaribu zaidi usijaribu kurukia haraka haraka jaribu kwenda katika mambo ya kubusu na kushumu hapa na kumshika hapa na kama vilivyosema mwanamke ana sehemu zote za mwili na kuna mahala huko hakuna apajuae ila mumewe tu lao akiguswa mahala hapo hawezi tena kuvumilia kubadilika hali zake haya ndio mambo yaliyotokea mtume sallallahu alayhi wasallam kwa huja makosa kwa mume ambaye yeye ajua amaliza haraka na mara nyingi ukifanya haraka ya kutia tupu kwenye tupu utamaliza haraka hiyo mara nyingi hivyo usipokuwa tayari wewe usipokuwa mume uko tayari mke hajakuwa tayari na kama tulivyosema zile kama tulivyoambiwa kama mfano wa gari huwezi kupiga kupiga safi na kuondoka lazima oil ifanye kazi kila mahala itembee mwanamke ni hivyo hivyo mpaka kwanza umtembeze kila mahala umuonyeshe kila aina ya raha mpaka umuone mke wako ashabadilika hadi yuko tayari sasa haji hawezi tena kuvumilia sasa hapo hata ukamwingilia atamaliza na mwanamke aweza kumaliza hata kabla hajaingiliwa kuna kimwili kwa kushikana kwa kumsana na kusondana kila mahala aweza kumaliza haja zake. Dawa kubwa ni mume asifanye haraka ya kumwingilia mkewe akijiona yeye yuko tayari na ajaribu zaidi kwa sababu akishakumwaga pengine hawezi tena mara ya pili na mke hajamaliza sasa mke asipoliza jambo utamkuta hana raha mwanamke na mumewe lakini lao mtu anajaribu kushibisha mkewe utaona mabadiliko nyumbani yanayopatikana siku hiyo wewe labda leo kijaribu siku leo kwa makazi yote baada ya kuoga usiku sasa kafajiri wewe endelea na kazi zako lakini uifanye kazi ile sawa sawa alivyokuona kesho ukiamka nyumbani wewe mabadiliko yatapatikana kuanzia kesho ndio utapata tumefanyia watu wengi dawa kamaliza maneno peke yake na wakajaribu alhamdulillah na wakafaulu kwa hivyo umuhimu katika masuala haya ni mume asijaribu kuingiza tupu haraka haraka kabla mkewe hajakuwa tayari kupokea kazi kamili. Allah. Swali lingine anauliza ikiwa saa za swala zimefika na bado hujaoga kuosha nywele wafaa kufanyeje? Uende kaswali hivyo hivyo? Wafaa kuoga na kuosha nywele wendo kwa swali. Okay. Swali lingine ninauliza ya kwamba je, kuangalia hizi filamu za wewe na mke wako tu si wengine. Watoto washalala wewe na mke wako mkakaa hapa mkaangalia channel O au mkaangalia hizi filamu za porno hizi. Kwa nini msiangaliane nyinyi wenyewe kwa wenyewe na ni halali? Anauliza muulizaji mwingine ya kwamba je, nani wajua hii kuna kuna hatari ya kuzoea kuona kwamba wengi watuambia swala hili tume kama semavyo Sheikh maswali haya kuzoezeshana nyinyi wewe na mke wako kuangalia film kuangalia film moja ambayo wengi wetu wanatuambia twafunzana lakini chunga sana mumeo mkeo sija kamwadmaya mkongo yule ambao wewe huwezi kufanya vituko vyake na wewe ukamwadmaya mfaransa yule ambaye mkeo hawezi kufanya vituko vya yule kwa hivyo sasa angalia nani nyinyi wenyewe kwa wenyewe muweze kufanyiana muwezalo lakini kwa wewe wataka ni hino mkeo aende kamwangalie anavyofanya yule mtu anavyopiga vitunu vya wewe uweze kupiga vitunu vile wale wana vitunu vya kuact na kufanyaje wewe upigi kwa hivyo wamuonesha mkeo kwamba ah mbona huyu anguruma huyu mume wangu hangurumi kwa hivyo ina maana wewe ushibi basi ngoja nimpata huyu angurumaye hata kama ile ni azma ya miaka ijayo apatikane
akushindaye, waionaje wewe kila ukileta kaseti mpya waleta watu wapya. Kwa hivyo mkeo ana watu wapya na wewe una mademu, mademu wapya wanavyofanya. Kwa hivyo mimi naiona hatari yake kiasi hicho. Ikiwa mmebidi kwamba lazima muangalie nyuchu za Channel O, ni halali nyuchu zenu kuangaliana, fanya leo vituko hivi, kesho fanya vituko hivi, kesho kuto fanya vituko hivi, inshallah sampuli nyingi. Sheikh nafikiri ana kuongeza laini zake hizo. Na swali hili mara nyingi sana kwa hatari masala kama haya, kwanza katika dini ya haram kuangalia vile vilizo ni haramu moja kwa moja. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, inna nuhina an tura auratuna, tumekatazwa kuonyeshwa au kuonekana tupu zetu. Kwa hivyo ni haramu ile moja kwa moja kwa mke ni haramu na kwa mume ni haramu. Jambo kama nitakusema hapa Sheikh Juma ndio kama ameelezea kitu kimoja, ndugu zangu, tujue kwamba haya ni mambo yashakuja nyumba nyingi sana. Wallahi kuna kesi nyingi sana hapa kwa Channel Center. Haya mambo ya kuangalia film, mume ataangalia film, ashibe kwa film, amalize pale, amwache mkewe pale pale akaa hana na kufanya tena. Mkewe akimwita kutokumtaka kutaka haki yake apate kimwili haipati, mume ashabiza ndio kuangalia film. Angalia ukuzo. Uislamu ndugu zangu haukatazi jambo ila lina madhara ndani yake. Na Mwenyezi Mungu haamrishi jambo ila lina manufaa ndani yake. Kwa hivyo usione kama haramu vile mnaangalia, ni haramu kwanza ni haramu, na leo utamkosea mke wako haki zake na mume akosemee mke haki yake, mume akosemee haki zake, kisha mabali kama anasema mama. Kwa maana ule kwa kusikia ule wale wana kwa mashindano ndugu zangu. Wale filimu masaa matatu angalau pale, ni kweli hakuna wanaume na mimi hata siku moja hata kala dogani, isipokuwa ni mashindano yale yanayofanya kusudi. Kwa hivyo katika Uislamu tabakani ni haramu. Angalia nini wewe na mke wako, ufanyeni mtakavyo na mke wako, ni halali yenu hapo na kusikiliza wako. Baraka. Maswali mawili nafikiri yanagonga sehemu moja. Moja ninauliza, je, kuyanyonya matiti ya mkeo ni halali na kunyoana sehemu za siri? Mke akakunyoa na wewe ukamnyoa. Ni halali hata kama yatoka maziwa ya mtoto. Endelea. Na ikiwa mtume ataka kumuosha mkewe, kunyoa kuna tabu gani? Nyoa tu. Wazazi wangu sio Waislamu, lakini niliposilimu walikubali niolewe kisheria ya Uislamu, lakini bado angoja mali kidogo, eti wasipopata watoto wetu watapata laana kimila. Ni kweli lazima wapewe mali? Laini za Uislamu. Laini za Sheikh hizi, mambo ya mahari na masala mahari ibali ya Sheikh. Hii ni kitu kidogo cha wazazi. Masala TKK ya watu wazee. Katika dini hakuna kitu wala hakuna laana kama hiyo, kwa sababu alimuhimu mke yake ni mahari ya shapao. Lakini ikiwa kulisikilizana wale wazee, utatoa umekubali kutoa kwa hapo utekeleze ahadi yako. Lakini hakuna masala laana, kuna masala watoto husema nini masala kama haya, wala taziru wazi na kutuhuzira ukura. Wala wazee hawana mke lume hana makosa. Mume ikiwa alikubali atakuwa amehalifu ahadi, kwa maana alipeana ahadi na watu amehalifu, itoka makosa. Lakini masala ya laana hakuna kwa dini masala kama haya. Na mke yake ni mahali. Anasema mume wangu amenioa kwa siri yani, lakini hajanigawanyia siku yani. Inakubaliwa hii? Mume wangu amenioa kwa siri. Je, na hajanipatia siku, inakubaliwa? Umeitupa mwenyewe hii siku wewe. Si mume wako. Wakati wa kuoa kwa siri ndipo siku ulipompa kibali kwamba tusijulikane, kwa hivyo atakupaje siku? Tuko pamoja? Sisi ukubali mambo kiurahisi. Sasa yule apata madhambi ya kuwa yeye hafanyi uadilifu, lakini haswa mulishirikiana katika madhambi haya, kwa sababu alipokuambia yuko kwa wasiri ni kwamba kusijulikane nyumba ya pili au na wenziwe, hata wale wa kumsukuma kwamba shekhe na huku una haki pia mumewaficha. Sasa ndio umempa kibali cha kwamba afanye hivyo. Kwa hivyo yule apata madhambi haifai. Hatuna nikaha ya siri Kiislamu. Mtume asema nikaha zifanywe waziwazi. A'linu hadha nikah waj'aluha fil masajid. Naam. Anasema swali lingine.
usia kidogo kuhusu masala mahari, kwa sababu wanaume wengi hawezi kuoa kwa sababu kima cha mahari ni kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo afadhali watumie mikono na watumie masabuni, kwa sababu zile zingine za halali hazipatikani. La, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii laini ya mambo ya mahari mahari na hivi talaka, laini za Sheikh. Lakini kwa mukhtasari, akitaka kuongeza mwenye ataongeza, masala ya mahari yatakiwa kuweko, lakini watakiwe kuwa na uadilifu. Baraka sana iko kwa mwanamke ambaye mambo yake ya kuolewa olewa yanakuwa sahali, mahari sahali. Ingawa sasa wametoka watu matajiri ambao waona kwamba kuolewa watoto wao rahisi kwamba wamewatupa. La, siku tupana wala sikufanyaje. Wewe soma, Mtume ameoza watoto wake wane. Alhamdulillah, waliolewa mwenye Yuhai, mwana Zainab, mwana Ruqia, Umm Kulthum, mwana Fatma ndiye mpenzi wake mkubwa. Lakini Mtume hakuweka mahari ghali. Ikiwa mahari ya watoto wa Mtume yalikuwa rahisi, kwa hivyo ataka mtoto wa yoyote yawe rahisi zaidi. Na sisi huweza kuweka mambo kwa hili, limechangia jambo la mahari kuwa ghali kwa sababu ya watoto wa kike kufanya kazi huko mchango. Mtoto wa kike aliyeko kwao ambaye yuwafanya kazi na ambaye hafanyi kazi, kuna tofauti sana. Akija kiposo ambaye hafanyi kazi, uambie olewe huyu na tutokee hapa tupumzike. Ikitanda watoto wengine wanakuwa wakubwa ikiwa hafanyi kazi. Lakini afanye kazi kwa sababu yuwalipalipa nyumba pale nyumbani na kusaidia kulipa taa, lazima wazee wake wamfanye huyu kuwa ghali. Kwa sababu sija akatoka, mshahara wake ukawa haujitena huku wenda kwa mume. Kwa hivi, hii limechangia kwa kidogo, lakini kusema kweli, jambo la nikaha ni jambo la ni mapendekezo ya Mtume, lisahilishwe liwe kisahali, na katika mambo ambayo yataka yaondolewe ni haya mahari ghali. Angalia sasa hivi Ulaya shida waliona hizi dola za magharibi. Dola za magharibi kumepungua sana sasa watu kuoana, kwa sababu ya shida zilioko katika talaka. Wanawake wa Ulaya wamefundishwa kwamba kuwatwa ni balaa kubwa, lazima mume akulipe mamilioni. Ala, yamekuwa ni haya, basi come we stay. Hatuna cheti, hatuna chochote. Wataka ni hivi, utaki ni hivi. Sasa watoto wa kizungu wataka kuolewa, waume they are not ready, kwa sababu waogopa in case kumetokea kuachana mimi na huyu. Limeleta watoto wamekuwa wazunguka, hata yule atakaye kuolewa sasa haolewi. Imekuwa mambo haya mahari kwa yana ukorofi mwingi sana, mahari kuwa zaidi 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 sana. Na Sheikh nafikiri ana mengi ya kuambia juu ya hatari ya mambo haya ya mahari. Na katika darasa yako uliopita ulizungumza mashindano ya kissing. Sasa je, ilikuwa ni jokes au tuafana sisi tujiunge kukiwa na kissing competition? Mume na mke waingie, the longest kiss ever. Nimejaribu kuikampenia hii kisi ikiwa ntendo la Mtume, na watoto wa kike wetu na watoto wa kiume wataka wenyewe wakishafungiana mapazia. Tuambiwa pale reporter mmoja wa Mtume kwamba Mtume akiingia nyumbani kwanza kupiga mswaki, kwa sababu ya kutaka kuweka mdomo fresh ili apate kupokewa na kisi kali za wake zake. Huko ndiko nilikokuwa nataka kukukampenia. Sio hizi za nje, sio? Si kesi za nje. Na mimi nimesema vile kwa sababu kuna hatari yatokea. Tuna mtoto wa kike tumemfanyia harusi, mashallah, harusi nzuri. Tashukuru kwamba ni mtoto wa kike, mashallah, alikuwa bikira kikamilifu yani. Bikira ulimi wake, bikira lipsi zake, bikira kila chake. Alipopigwa kisi alitapika sana. Siwaambii watoto wa kike na wa kiume wafanye mazoezi nje ya ndoa ili wasije kutapika. Lakini kisi si neno la wazungu, jambo letu Waislamu.
Kwa hivi ile ilikuwa ni nime withdraw ile habari. Kuhusu ndoa ya siri tena. Sema nimeolewa ndoa kwa siri na mume wangu anakaa miezi miwili au mwezi na kuanzia tuoane amekuja mara moja. Sasa nifanyeje? Niko katika balaa. Mpe shekhe. Balwa. Mara nyingi masuala haya ya siri na kutokea sana kesi kama hizi, na pengine ni wewe dada yetu, wakati alipokuja ni bwana akakuoa na mke wangu mpaka nikuoe kwa siri, habari zisitoke zisikane, na pengine itakuwa nikija wiki mara moja au wiki mara mbili, na pengine wakubali wewe mwanamke mke wa pili, wakubali mafanikio haya. Ikiwa mke wa pili wewe ulipoolewa na bwanako ulikubali mafanikio kama haya, tumesema sallallahu alaihi wasallam, almuslimuna inda shurutihim, Waislamu wako mbele ya masharti waliopeana walioandikiana. Kwa hiyo ikiwa wewe mwenyewe ulitoa siku zako kwa pasi njia kama wiki mara moja au wiki mara mbili, hata kama hulali mchana usiku au ujie mchana, sasa leo wataka kudaliwa, wataka kulikuwa, wataka masharti yake kivilo kila kitu na mbele yenu kubali masala kama haya. Haya ndio ilecho vumbi mpaka mwanamke wakati ndio wakawa kwa watu wapili hawa kwa sababu ama ikiwa alikuoa kisheria na akakwambia akakulizia kila kitu kisha akawa amefariki pia yako zaidi kwa wanaume kufanya mambo kama haya. Kwa hivyo ni madhambi, na tunasema sallallahu alaihi wasallam, mume yote mwanamume yote ambaye alikuwa na watu wawili hapa duniani na hedhi sawa na wake zake, basi alama ya kwanza atakapotoka kaburini kwenda kuhesabiwa atakuwa akienda ubavu, hedhi sawasawa vile alivyoumbwa. Mara nyingi tunafanuka magari katika senta bodi, yaani akitoka ubavu ni alama kama huyu alikuwa hatimizi ile uadilifu haufanyi kwa watu wake, ni hatari. Lakini kwa mwenyewe ndio nikwambia hivyo, mkasikilizana leo kwa kudhihi kwa sasa tegemea mume kama pengine kwa kasi hata kufanya mambo kama haya mbia wako, ili masharti tulopeana na kuwakosa ni wewe ndio ulikubali kuolewa pelele kabla ya kusikilizana masharti kama yeye katika dini. Sasa swali lingine nafikiri linakuelekeza wewe, masala talaka. Mume wangu ameniacha lakini hajanipa talaka. Ala. Nimemuomba msamaha turejeane lakini hajanipa majibu. Je, naweza kuitisha talaka kutoka kwa kazi kwa vile ni mwaka tangu tuachane? Aholi ya. Sikarima. Sijui huyu dada yule kwa hii hata nione baada sana ya hizi vizuri. Takwaje amemwacha hadi ni kwa talaka. Labda ni kwamba mume ametoka nyumba au ametoka mke nyumba lakini hajiteuka talaka. Labda ni ikiwa mume. Je, mke wangu anaweza kuniosha nitakapokufa? Yaani kumosha mume na mume kumosha mke. Yafaa mke kumosha mume na mke wako hai mnaoshana sasa baada ya kufa? Yafaa pia. Kuna jikinyo. Na ndio vizuri zaidi. Sawa. Kwa sababu aibu za mgonjwa wako au aibu za mume wako uzione mwenyewe, lakini wewe utaripuliwa, utapigwa kilembo, utiwe chumba cha tatu, watu huko wakaa maiti yatusumbua huyu wadha hatakati hatakati. Ungemwosha mwenyewe ungejua. Swali lingine linauliza kwamba mimi ni na miaka 20 na bado ni bikra, lakini nahofia, naogopa nikiolewa sitaweza kumtosheleza yule mume wangu, kwa sababu nimeambiwa ya kwamba experience is the best teacher. Ule uzoefu ndio mwalimu mzuri, yani mpaka upate uzoefu kidogo kidogo. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, uzoefu ndio mwalimu mzuri kwa mumeo. Tafundisha na hapo sio? Si uzoefu wewe na paka wewe na yoyote. Uzoefu na mume ndiye mwalimu chembelecho katika mambo haya. Kwa hivyo wewe afadhali uzoee kwa mumeo, take off moja kwa moja. Atakayekupa mazoezi kisha ajawe hafanani na mumeo, wafikiria watarajia nini? Pengine mumeo atasahau vitu vingine. Itabidi udone huku urudi kwa aliyekupa mazoezi kule. Makada yetu siwe ni roga kama huo, tafadhali. Yesu kasala kwa roga. Shekha shaheza mbele ni masala kama haya. Kwa sababu masulia yote kwa kondwa mume ndiye mwenye kufundisha namna ya kwenda na yeye na namna ulalelea kisa
zinaendelea na tatizo lile kama tulivyoeleza katika habari ya kule. Sio naomba ndugu, hili jambo la kawaida na napitia kila mtu na watu zoea, bora ungekujalie upate mume hodari mambo haya inshallah. Je, ni kwa siku ngapi natakikana mume na mke wafanye mapenzi ya? Kuna muda kila siku au siku mara tatu kama wanavyosema wengine? Muda ni muwezavyo wenyewe na nishati zenu. Hakuna vikwazo maalum. Ikiwa yalla kila siku, yalla kila siku. Si utapata off sasa hivi ya hedhi, utapumzika kidogo. Hakuna, kama tulivyoona katika darasa yetu, ni mwanamke atakapo. Tusikae tukaweka zile barnamiji kwa mathala, tuweza kusikizana kwamba sisi katika wiki, okay, Monday tuko busy, Tuesday, Wednesday, tutairuka, Thursday, Saturday ndio yenyewe. Hey, ukiona hizi siku ulizozipanga, amekuja mwanamke ataka, sio siku hizi mlizozipanga, ni wajibu wako kumtekelezea. Na yeye naye ikija katika siku mlizozipanga mume akaripuka, ni wajibu. Kwa hivyo hizi time na nyakati mwapanganyi wenyewe. Hakuna vikwazo vya sharia kwamba hakuna ruhusa siku mbili mfululizo au siku tatu mfululizo. Mkiweza masaa 24 tawakalenu kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa kutoa siri ya kitanda chako ni dhambi, mbona mtu anakubaliwa kupeleka kesi kwa kadhi na kueleza hali? Basi kwani kwa kadhi wapeleka habari ya kitanda? Wamwambiaje kadhi? Nani alipeleka habari ya kitanda kwa kadhi? Sio umesema ukienda kwa kadhi bado utapita. Simu mmemsikia huyo mwanamke alivyokuja na mafumbo mafumbo. Huyo mwanamke alikuja kwa Saidina Omar. Hata Saidina Omar amemchenga yale maneno. Yaani uwe na uhodari wa kusema, lakini ukishakuwa sasa uko kwa hakimu atakakutaja lile problem, wewe na yule hakimu kwa kiasi cha kumfahamisha. Lakini sio kama vile sasa wafanyavyo watu kwamba sasa maneno ya elimu ta mzima, wewe umfanywa hivi, wewe umfanywa hivi, yataka yawe ni baina ya wewe na sharia ile siri. Kwa hivi kutoa habari za ndani zile hazifai. Au liziwe labuda ni mafunzo. Naam. Swali lingine nasema, je, inafaa kupiga ponyeto na mkono wa mke wako? Kwa nini kuna mikononi na simu ninawaambia aya kwamba Mwenyezi Mungu awaambia wale watu wa Lutu, mumekiacha chombo ambacho tumempa mkeo akupe, sasa wapigiani chonyeto kwa mkono? Huyu mwanamke yeye mwenyewe haoni vivu kwamba yuamuua huyu mumewe? Jambo ambalo lingelipata yeye limerudi sasa lenda pata sabuni. Ya nini sababu hii? Alafu atakujazoea sabuni, huyu atakuacha, itakuja kuwa problem. Kwa hivyo haifai jambo lolote katika mambo haya. Wa manibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Ukitaka kinyume cha kile kitendo pale alipopahalalisha Mwenyezi Mungu, wewe sasa watafuta uadui na sharia, watafuta uadui na afya, watafuta uadui na tabia pia za kinyumbani. Ile swali nyingine inauliza, je, yafaa kumwoa mwanamali aliyezini mara moja peke yake kabla ya kuolewa na baadaye akatubia na kujuta kwa mula wake? Akitubia akijuta kwa Mwenyezi Mungu mtawana naam, yafaa. Sema tafadhali tufunulie masala ya kutayarisha hii bedroom, chakula, exercise na mambo mengine. Mara hii chumba ni cha shughuli hii tu au kuna shughuli nyingine ambayo chumba cha mtume wakifanya? La, kila jambo lina shughuli yake. Kwa hivyo kuna upande wa chakula, kuna upande wa malazi. Katika darasa kama hivi tunajaribu kuja katika zile ambazo ni hotlines, lakini mambo mengine chumba kiwe safi, kuna umaridadi huo, kuna unaweza kuswali katika kile chumba. Kwanza yatakiwa, si kwamba waweza. Mtume asema wekeni baadhi ya swala zenu za suna ziswaliwe katika mabedroom, ziondoe visirani. Kuna baadhi ya visirani haviondoki mpaka baadhi ya swala ziswaliwe ndani ya mabedrooms. Hiyo nayo ni darasa adabu za majumbani. Ni mambo mengine hayo tutakuja nayo, tupewe siku tuje tuyaeleze. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kama hiyo, kuingia upige salamu ndani ya nyumba, mtu yuaja bedroom ndani ya nyumba, huko ndani ya nyumba. Ikiwa ataka kuingia ndani ya bedroom, ukishika ule mlango upige bismillah, kisha uwapigie salamu watu wale walioko ndani. Linalopatikana ni kuwa
Ukifanya hivyo, mashetani waliokufuata hawaingii ndani na walioko ndani ya chumba watatoka. Mkiwaata mashetani wakibakia ndani, kuna madhara. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ameeleza ni hino. Hata hizi bismillah zikiato, watu wakija na maromansi kwa ukali wakasahau kumtaja Mwenyezi Mungu, shetani kuna kuingia katika uume wa mwanamume akamsumbua aka mke wake pamoja. Ukamsikia mwanamke badala ya kuenjoy neno hili la tendo hili la ndoa, ikawa kilala na mume wake ntabu haski. Ukamsikia mtoto hakika mimi wallahi nafanya kumrudisha ule hata moja vile visirani ambao vinapatikana kwa watu kutomtaja Mwenyezi. Bismillahirrahmanirrahim.